ni mwenyeji hapa naishi ama tena hapa hivi. This problem imeanza mwezi wa nani last year. Hapa hii drainage hakuna drainage imeharibika kabisa. When you see hapa hivi sasa shida ambayo tuko nayo hapa hivi magari kikuja inapita hapa ndani kuosha inakuwa health hazard kwa watu hapo ambao wanaosha. Inakuwa ngumu sana. Hata inanuka hata huwezi lala kwa nyumba. There's a very strong stinking smell ukilala kwa nyumba. You can't sleep very well kwa nyumba. Hapa hivi kwa shida usiku hata majambazi wanaweza kuja hapa hivi because security issue hapa hivi unapata makajakas they normally wanakuja ngojea watu hapo matoka kwa msitu. We have experienced a lot of problem here. Imekuwa ngumu sana. Hata tumejaribu kuongea na city council wanasema tunakuja kurekebisha. It has taken about 6 4 months right now but hatujaipata jibu lolote kutoka hapo.